Tunaita siku tano za kumpiga shetani. Usikose mahali hapo. Tarehe 14 na mpaka 18 mwezi wa 12. Nimesimama, nimesimama. Moto wa Yesu. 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 Nilikuwa sioni kabisa kutembea nishike jinani fimbo lakini kuanzia sasa hivi na kuona wewe na huyu na muone. Jotena, kimbia kwa jina la Yesu. Ninaona. Watu mjue nguvu ni Yesu. Ushindi ni Yesu. Kifungo chako usikose, kama wengine unavyoona wamepona na kufunguliwa katika semina kadhaa zilizopita, wewe nawe unaenda kufunguliwa sasa. Ukiamini inawezekana. Samson alimuua simba bila mkuki wala bunduki wala mshale. He killed the lion with the bare hands. Alimuua kwa mikono tu kwa sababu roho Mungu alimjilia kwa nguvu.